Welcome back to Moyo Kamotho, and today guys, as you can see, niko na mtu probably kuna watu wanaweza kuwa mjui kwa sababu channel yangu kuna mpaka wa shule yetu, but najua most of you know. I know you can see the resemblance. I'm here with my dear big sister Lucy Nyawira, and I'm in letter out KFC for the first time. For the first time. Okay, Lucy. Okay, for me, the first time. Let's just enjoy it, Leo. How you talk is getting annoying. Okay, you got it on the anger. Oh, welcome to my KFC. I'm in Peleka, not your cool. Okay, Lucy. Nyawira. Juna chakula to different one I watch. Najua. But you see, thanks for the treat. Not that. Look, guys. Thanks for the treat, you see. Anytime, my dear guy. Thanks, I'm gonna shake it. Ah, yes, the song is more. You may stack you up for tea. Wow, what a nice time. Yeah, just not just a miss for Najee, but you see, most things we can as you are. Kutoka nikuje kwenu, sasa ndo nimeanza kujua vitu nyingi, but thank you so much. Kwetu wapi? Home. Kwetu wapi? Like sasa kutoka nikuje kwa mam, ndio sasa najua vitu nyingi. So, hakuku wa kwenu. So, uliacha kwenu, ukakuja kwenu. See, but like, najua tulikuwa tumelelewa kule kikiwa kwetu. Oh. Kuja ku invadiwe. Oh. Yeah, but anyway, asante. Huyu mtu anatupatia nini? Tomato? Yeah, tutapeana. Ngoja chanene ni mwambie. Wewe tujui kukula hii nyama ya KFC. Moja uweke kwa kuku. Sipendi tomato kwa kuku. Na ingine uweke kwa nini. Hii kwanza ni kama si tomato. Hii inaitangwa. Inaitangwa. But then I said that's not to take. Si tomato. Hii inaitangwa ketchup. Ketchup na kuanga tamu. Ngoja tukule alafu tutakuambia watu kile tuna. Yeah. So, guys, what's wrong with your Kamotho? Not to be a picture of thumbnail, though, what you want to be. So, what you want to come out of? It's been long since I took my own sister out. Yeah. So, first thing you have to treat one person at a time, right? So, hapa mimi nimechagua hii, inakuanga na sauce yake, inaitangwa stinky chicken. Along to the rhythm in my head, I'm so far away. Kingly meditation, the beauty and the nature so wonderful.